Baba, Cynthia too. Cynthia, oh. How we? Cynthia, Macalester, Baba. Hey, Bakuna, I'm Remes Gomasa. Haraka haraka, love. Haraka haraka. Hey, n-am partajat, mă tăiari, n-am partajat, veți să sir la. Hey, Jeshe, Leo. Hey. Nyo. N-am partajat, cucu la familie. Assalamu alaikum wa alio babu. Jeje ajali joi babu. Basa banu wa mtoto ya umuru. Hey, namreme goma sa. Hey, nambosha taraka haraka. Debo ajali taime babu. Hey, boyle. Kwa ushike hulu. Ure mwe batali ne tiso spuwe ko. Hey, tipa mbe shoka yishuke babu. What can I say to you, my man? It's very good. Go, Hulu, stay Hulu. Hey, Jeje, my father, what is that? Jeje. Hey. Hey, hey. Bole, bole, na partage, wanya, na partage. Rilawa, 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 nazo. Unumrego ahuisa unumti. Nam partage, nam partage, nam partage, nam belehe, nam belehe, shpio, nam hui belehe. Nam hui partage, babo, ipare, ilawe. Hey, achala. Auleka mtiti. Jeje wanyu mlio wao mwafete. Miriavi. Soza miono. Jeje babu. Abasato tara. Ashtala. Ashtala. Alo bako, nekoto shina toa sako jao jo uje babo jo. Alawa sa. Bago umono wa umata uchapanji. Hey, umata ukoto wago, wago kwa koto. Bako yan mapu ayo tuda ilio wan, bako kafta mtuwa shuka umato yala watu.
Namshuke babo. Mremwe mahunyaka vanhu. Shotala wazakamba wao utau shotala wazamu shabnyao wae shuka wanu atachi area mwela tala jeje bago jeje atisio la shuka walu na bruje kujelo haraka haraka Watao wa ule tonu wao. Hey, na partage live watu wangu. Hey, leo mto kama na mraha wanu. Raha togo kasange. Kasparabea. Ah. Parabia. Ah. Masoko tau shivale kamula kashuka vale. Tunwai. Bago reki haraka haraka hun. Bemnya ole tun. Ah. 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 Jeje. Jeje bago. Wanya wakaiti mamikia. When you're working, you want to trust you. Hey, hey, hello, hello, Bago. Hello, what's wrong? Jory, how? Hey. Warabzi Peri. Hey Peri. Doe Peri. Abasa Varutombre Mapi. Hey.
Toi pere. Wambilo toi pere. Toi pere. Toi pere. Abasa wanu tohrema. Abasa wanu topara. Abo. Ashukau. Ashukau. Allô. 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 Hey, na mubri shewa remwe. Hey, na mubri shewa. Na mubri shewa remwe. Na mubri shewa remwe. Noni, ule kela simu alishwa remwe. Ikela simu remwe mnyaole. Wabisi tojo na mfanya be kela simu remwe. Ule kela simu ulawe. Halo bako, mtere uo. Mtere. Halo. Ah. Ah. Bawo. Tintagizena, utau wane alo. Oh, otwa wakai tibe. Si. Aja etem tu krisvaru tu aja moti wabo. Namu shehime. Mako mreme ule, mreme ta. Apo. GG, GG, Léo, mam toleta hanye nem kumad, zin, para bahati amba watu banu asika sikam tuan, beto katim kuamanya ekambanu, Nyaonu wa mtazi un. Wait first serio ya mola itala. Caraca! Tamboro wa sima fenya ukia. Watorgoma tamboro wa sima fenya wa sima fenya. Goshi lawa. Hey, toma goshi. Tojo ya toyote shosetizo.
Yatoi betori ya wau yatoi. Just do the shesets. Voilà. Babo so paro ke so bwezi. Eh baki moja. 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 Moja moja bago. Asfikire moja. Vanu bwa mamtsalio na lazeri vanu sumzungu warangu jana netsumpara. Jeje babo. Wanyana na nguvu bana. Hey remango mayo.
Alo bako. Alo. Béton, chouko, man, monsieur. Ah! Hey, Mago! Sharon, comment est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous Mago! Ujahari Salmina! Ujahari Salmina! Ewa! Come on.
Sheshe kuje tuwashu. Sheshe. Nyaware mohoda tuwashu. Amamela we. Urata ule. Ako mnya urata ule. Mwara kashwe shwara un. Hey, what's your abuse? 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 Mto mwanda miyo mnya hebo vetusuwa mamba dimbani ombani. Bewa sabano ato ya muru. Ha? Nda watapwe bani. Nda watapwe bani. Nya ule sile watapwa he. Ero watapwe bani. Ero watapwe mimi. Ero watapwe bani. Eh, se bo. C'est bon, c'est bon, madame. Bon, mieux, ouais. Où serait un roche? Un roche? Ha ha! Ah! Hiwawe, hiwanyu! Hiwanyu, hajisio! Haraka, haraka! Atam yaulasha! Atam yaulasha, chala! Yaola shabalia chala. Mwili mbole tu uje uvenzo uje be kapsu asure. Satu wajivi kasawa wana. Let's go, Charlie.
Ah, les poyaux. Les poyaux. Watu chala. Nya watu wakanzu wao kama watu chala. Wabitsa sofere mwe manako toanyo. Hey. Shit. Shit. Ule kera simware mwe. Nya ule kera simware mwe. Nyao kera simware mwe. Bela ko. Ule kera simware mwe. Bango, wabi samnya ule remwe. Samnya ule remwe le kasremwa. Ulela mumlishe tuna pere waremwe babo. Nalishe to emlishe. Mlishe waremwe ake. Mlishe. Wewe mlishe mlishe. Mlishe. Kera simwaremwe. Tatali, kwa kila mshikamano asfaa hilazaya tatali. Amula na hanyo. Ule mshikamano yani watu kaka lazima dumbo hanguvu. Kila zima rimwe kama iga. Hey, lava na shawe. Hey, na furusha we wenzo. Hey, na furusha wenzo. Nyaole kala simu arimwe. Le kala simu arimwe nyaole. Bakata fe kondro wan. Ato sembea. Hey! Vous aimez-moi, Kakaski. Non, vous êtes là. Nabto shoga yo be ase to faul. Eh la balem la gowo. Eh la balem la gowo. Ojo. Shoga yo. Sena na rege. Gara zmuna rege bat electric ya muni vige ban. Aba sa wa shoga to ngamio ban. Mana nyawanu tsamba de wao. Rat filma disso mre matas. Ei, zarabzi estiu. Ei,
Zara Zingome, one Tajina Tinanyo, Zara, Mustamera Zingome, Zarabus, Namzerabus. Hey! Hey! Throw up Zerab Zigomaso! Wake up Sukia! Namzerabus, better Latishiba! Namzerabu! Okay, do our own. Hey! Nabishaba Sembeanyo! Tafadali! Nabishaba Sembeanyo! They want to go to Wanu! Okay, okay. Boa tola. Amor é que ama no sutiã cura ole. Polícia show. Ei. Não partage, tio. Abaça o ato, é o moço. Suan Rami Amhiti. Désolé les gars, j'ai appuyé sur une mauvaise touche là. Désolé. Oh!
Tunde watu wengi bana.
Já já me enhaste o zoo. O cara se morre, mano. Dana mais de semente, chuca lá, bo. O lixo é mais de semente, é o. Tá na filosofia, ninguém, mano. Não, gaze alô.
Jeje, apara choco. Apara choco. Bago toca nzuyo. Se bole kaka sta toca nzuyo se pa grave na mulani. Araka. Ntahamrenge na mremes goma. Hey, bako. Hello. Hey, envoye. Bako, bois sa fuzur la wan. Ah, what's up, mremge, bako? Hey, wok solo la lama. Ah? Okulala. São gaída. Não, olha, a mrema minha é chucuetia, olha as mrema minha. Alô, Bago! Ah! Não há jarem que chance! O amor te alava onde mais deu! Assim! O amor te alava onde mais! Vale as kiri! O amor virou uma reunião no Suremapi! Hey, alô, Bako! Ah. Voilà. O rastro era... Au! Na mreme kumazuba kubewe watu tawane wanusa Lekaka mushina na mna wamre na soa Na mreme shtuzur la wadu Watu Yoma huje na mreme kumayo Yoma huje Hey Lishe tu hey Lishe shwa uzuri shwefaya Mahunge, o bagulho, hey, daí, vai saber tu tu aí de ó. Alô, bagulho, é o softie, é o bagulho, hey.
Moshab, shino moshab tu. Shino moshab tu. Shino moshab tu bago. Shino moshab. Da da. Sgilan reje swap nyuma. Halo bago. Hey. Reje. Dakar. Family let this over. When you look at a man about you, Katoko Valley, the Kaji. Makuwe Mahunjibau. Makuwe Mahunjibau. Wamna kota swaf. Jeje. Eh, twao. Twao, namlawe wa haraka haraka. Eh, dishe uo wa disha tu. Wa dishe tu. Karongwa. Alo bako. Mrimane bako. Alo bako. Okay. Oui. Allez, Marco. N'abandonne moi pas, oui. Allez, hey. C'est bon. C'est bon. Hey, Mahunje Bako. Yo Mahunje. Hey. Waminus filme. Ça, je suis qu'elle a fait Chili. Namitina Hassan, man. Wamtina Hassan, man. Ça décide à manchouquer. Ouais, toi, bon, les soins, Van Léo. Allô, Bago. Bien qu'à tous, Sénra. Allô. GG. Mahunje. Afabaru wa mitsubwele wani. Wali wa mitsubwele wani. Wali wa mitsubwele wani. Wali wa mitsubwele wani. Au wa juta. Nimwese zeni. Mbrenge. Ha. Namshe unu. Haraka. Wami sumbani umrenge, telefone yangu yitu sojo na edishi yamu. Marati sida mtuwa confiance manu. Dukwa ajan rege yi telefone manu. Kana mishe mala manu. Wami sumbani umrenge, telefone yangu yitu sojo na edishi yamu. Namshuge ule, wanyuma wana. Araga.
wakaidi. Wayo wakaidi swavi. Wamza deside na wana mrengele u. Janana kota anuwane. Detu shukuka mtu andunga. Janamka wabo be. Hey, il aimait, arrête à rajouter là, s'il te plaît. En bas, bla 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 bla. Wabitso shuka wa utatupasi pa wanyu mnambe majuge. Sabu mwelewa. Wanyu tufemba wanyu na matarao. Wabitso shuka wa wondomwe. Lepede shumutao. Unatoka mshashi.
Kaçkam şaş. Ha. Ha bas. Ha sıka. Ufana da uzunma. Galaya uzun fırla o be. Anglas. Tulem şefanyu. Wenye telefoni yo. Usimambe. Tuo. Usimona matza. Tulem. Wangina nashuke babo beba korta zara busma mushka wabtistana lala harna shanze babo ana mun bawe bo namun bawe bo wanyumgae live namgale stoma mun bawe bani so ulam tu babo wanyraka mwelewa tsapa kamtwa shanga midzem tu babo abo mjomrongo yambale Vita jau jau, vita jau jau. Mtu wa mtu yote kwa duga vale na kumre ma direct. Rako wana. Wa mitite na mtu. Suru wa mamito shikatu wa hoi jenitete. Mlishe uo. Mlishe uo. Mlishe uo. Kwa hibe zoto watu watu mlishe uwa shawane wawo. Asisi ilishi tishuku kama maezi wo. Kama maezi wo. Nyaola shuka bale alewe. Atasha wane. Mtu wa shambreme afe mbrana pariane na tamu. Mana mitu tojo na wana tu. Na diplom za mitera zangu zini mtu wa anda fungwa la jolo. Amola mketi babo mtehe mtu. Donku. Mago lil eme wo kunwetse wawe lil eme wo kunwetse wawe wi wo snega akutshwa tshina ufanya jaja tizo allo mreme wo Bas ma bone yangu wanyika munu wenze basi Tawona shukane kapsu wamini Tiji tena shumu itza hao wami bago Jeje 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 Woo Hey wasutye mwe sasika ho Wasutye mwe si wo Te ple Susha ho Mama sasi gaito yula hanyon hao JJ JJ Mamdia ula sfuta ule Moshara habaku Mwanyoro bitana yulu Mwanyoro bitana yule
Nyole. Hey. Non, y a personne qui m'aime là sur ma page. Y a personne qui m'aime là. Wanyuro hombi tout. Atanashuka ne kama kubali. Wawe yoto kotitse na mwita hao. Wamitsiji. Namlishe mbeze wanyanyu tafadhali. De wami mbezani. Oui. Ah. Niti haki. Pasi waki. Wami tishuku wale. Tishuku wale. Kabu mtu anduga. Ulesha vale asha furu atolwa. Basi mtalfa jitsena wanyu. Namnambe haraka haraka. Namutruve solution. Namunveleshe kunge manu basi. Nika kwezi. Namrume kunge elishe manu. Mtsa swafi mtuwa tzinye ala wetzi. Hey, Benji, money lamps up. Après, va voir mes sujets sur mes tâches. Mazachuku, tu dis que c'est un peu comme ça. Le Mazachuku va au monde. Soka va. Jorge, quando tu alewa tudo ali o van, quando me sua nascer não tu me levi, tu alewa. Mtumlevi mtualewa mwomre mafu wa harnatambu. Wa harnatambu swafi harna kwa penali. Atenata wasile harna kwa ele hula. Wabisi ni mbala hunu. Namreme goma yo, namreme goma rlawe. Arakara kahe mwe, woshka hun. Waremwe tanyo leso sparuwe, shka hun. Wakala zimu shuke hun. Manawa hanyo hobole, wakala zimu shuke hun ujo ulawe. Arakara kahe shuke hun. Shuka hun. Kavavo yode ahanda mapwayo otakashwana kaparzoshkar namrenge wanyujwa mirenge na iwana mtsamborovan namlishamba shuka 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 tena Thank you.
Sala mapwayo. Basi juste pour aujourd'hui. Amba juste Léo. Jana tishuku. Saparabea. Léo tishuku. Saparabea. Basi tili tera mwitsa hao. Au pagamta anla tekebe. Hey! Hey, nyo haile. Hey, mboile. Chuka huru nduwa ulawe. Wamitswa menyo leso tsas tole. Ko huru. Chuka hule. Hey. Ule mnya ule ujwa pia histoire zangu. Ule ujwa pia histoire za mrenge zangu wanu. Ule ule dali una dosye zangu. Attention vita. Attention vita wanu. Kia. Attention vita karte msamboro. Kia. Wa ukaka zalwa. Kawaona makufura kwa jirwa. Paka. Soma paka mipanga ni akola wapre. Na kore matsoma pakara kuvua mbio na mipanga apre. Eh, wai kabu bishivita. Ah, ule tu ashim tamboru. Ule tu tom, ule tu tom duka malolo ya. Ule ashima. Zara. Ah, unum shash. Hey. Ah, ule. Ule tu kam shash. Mabata, il s'appelle Mabata, c'est lui là. Quoi tu piens Tamboro man ou je vois trop aux angles. Ce genre dit c'est pire toi Tamboro man ou ni joie fête. Ou moi j'ai le wana de Gonbakia. Nam dit c'est à Ozur en bas vite à Oe Joana, Oe Kajuana. Et ou à Valim Niaolo à Koko Jawa Sumta de Miaonu. Namou Niche Wawane. Les gars Toshina là. Nega kutoshida lawa. Oui, Abdallah. Ulele matano wangu. Haru matano wangu. Jeje, tizo, tizo, tizo. Na mtise tuwa chwa mtamboro amba. Dayenu omnya, weo, wei wana, wei kata, weo, yoto. Zahezo. Hey! Ah, hey, wawelawa. Ah, wawelawa. Ah, wawelawa. Wakuzo shina mrega mnyawoli. Ah, wawa, no. Na wamubto mnyawo mezeo. Wawemtu uto home kweho. Ah, wato kota wale. Wato kota wale.
Garasimu. Memono bas. Memo ah. Ah, okatoshinda. Ah, ulekatsowana na vaumana vavo. Utsoshoka. Vavo yotsihaki. Ah. Utsoshafanya mashaka. Yotsihaki. Wo. Utsahongamie. Karto udisharanga wangamia mansa. Amnyore kujouso akujouso akujouso na kalte vanwa kartsodisha wasonwa baku Tiwa urandulia pe kanzu Oto para changengi na baba Jojo ulawe hunu go hunu shuka ukobas shuka hunu abasa vanhu tsaitso epwa shuka yoi vava jane ya place de wa l'autre il faut qu'il paye un t-shirt Eh ouais, c'est ça le merengue, hein. Chuka vale, GG. Ah, o nome é o Timba Plasivan. Mas é Timba Lixia Plasivan. Meu é Tato Ansukume. Nami Tahamone, mas vai onde é que eu para na monesia ni hauzuri babo kana tana mana mufa live be outside namne mana misfa live paro anyu mone be ba wanyika musunstay na musstay sa be surenga katwangu ni tewana mahafala pare mwa pare ah wanyu bakwanyu wanti wanyu wanyu bakwanyika mumedze vita wanyu wanyika mumedze vita tata Hey, mtumishole taha wane wale. Mtumishole taha mtu wale. Mamtumishole taha mtu wale. Arna pasha yangu ni tina karte za watu vanu woka andu menze Wabisona uzuri kwa materi sanyi Waika munu menze ta Wabisula tashu mwifa arna pasha yangu yo Mtuka andu menze na loo babo Mtuka menze vita Na loo arna pashi yo Woka suwa sanyi Hei, namle mafeosa! Waika msunga ya mrenge, musunatake tu wanu. Zijita shtu mwita hao. Kapto gare mrenge, musunatake tu, wakati wa musunatake tu basi.
wabitifanya injini bui ah watu wape one basi ah tajwa ai tidungwa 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 jana tidungwa shuka tishuku taparabea leo tishuku tamaravili taparabe basi wanyutili mwitsa hao mutande wadzwadzi vanwa wewe tokoti namnambe kamwe rizadis manami tsuelewa ai maskini roho yangu vitsimedze wabako ah amna korwa mabone yangu mtsonbenza avale msunienga boraske tambo jeje jeje Lanazor, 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 Lanazor. Namunienge tu wamisumbenzani. Rena leratin man rena hey lere senda rena arakara karna doser mazarna doser man Tola ila koza Bako na mumbinjo ulopitali ne ka tola Sabu kala tusha Pere Nyaola kana pere mo Namlo babo Abi basi abi nya kona na wai bale. Ah talaron. Sma, sma. Barka micro. Ule mono ayo na masembea. Ule mtu wa uhura meono yae. Da ampaswa. Ule meono amnya wa kona na wae uhura ampaswa ishitwa. Aka ampaswa dzito de ushuna ishitwa. Au-dessous des sourcils. Donc ça va. Magaba, magaba, magaba. Chambani mojatu. Ah, buana. Eh, buana. Chambani mojatu. Ah. Eh, non, sobe ya. Bela otilo. Hey, jeje. Eh, watu abole. Hey, brishewo babo. Ah. Matinu mtowo babo. Bo, barka tena toma ban babo. Wanza para banu. Katam rotso wana ban. Bon, je vous donne une anecdote zangu. Za vita bano, wela. Je vous donne une zo ba. Wana anecdote wa ane wa mrenge kwa.
Awasam to te hakia. Amola to mamende kweli. Mana zo kweli. Samu mwelewa. Kweli tu kamstambu. Ha? Je bago. Abasa ni let zao zobewa. Oh, mrengi o mazo tsire. Olha a cumca. Olha. Breve cantizos. Ei. Escava o tapu. Escava o tapu, vale, aracara. Deixa só. Escava o tapu, vale. Ah, c'est bon. Ulo sumbala pumule basa sumbali hapu. Abasa, abasa alkonzol sumbali hapu. Nyongasa esu solawa, abasa wani. Ono konzolo, ajwana na mnyao. Défi. Nge kamwe. Wasubira fasi nge uo. Nge mreme. Arubako. Mbele sheze. Bako mreme ule mreme uo. Ushange. Ushange. Au bala comme la oulé ma pavi. Hey. Parabéns, Alain.
Aba sabanu mkina fikiri amba atodombolewa. Afikiri amba mnyaole atomba mananafasi. Aba sabanu atuwe ya mwesi. Bako, alo! Alo! Bako, njia baboa! Njia baboa! Hey! Wasi menye mreje wa! Na umto! Hey! Mare to lava.
C'est vers la fin là, c'est vers la fin. Avona ça vous te chamia. Jareka wa mwana mshidombo shaba uri mpari. Demaza. Hey. Kaule ware mwe mwapavi. Kaule ware mwe mwapavi. Wawena LP. Wawena LP kasu mremwe. Unu tsena. Wai tama wae. Kaule. Yes, sir.
Hey, what's your name? What's your name? Shuka hule. Ma hule le mtu auri sitao. Ah. Shuka hule manyaya. Bako zae mwili yo bako su. Usu jetu wa mwema mwema suwe shahula ho. Não faz, eu vou tudo custar. Boa, Nham. Vamos brincar mais ou como vamos aqui. Vou capstar tongo. Jeje! Ah! Wamanamra au! Aula sure! Ah, sure alawa! Ah, korobar tu para manamra avanu ava! Ah! Oh, bateristas! Ya wapahati! Hey, pai! Hey! Mwere, shuka ule! Bon, les amis, hey, faut bien ça, c'est une moi. Shuka ho, aboubule ho! Shuka ho! Usenavi! Shuka ule! Ah, shuka ho! Ware mwe ho! Uye tu da gwen! Comme si je suis comme un boulot. Ah. Bon, Watoukouf. GG, Mbrahole. Mana, vali maza, capstenage tu vali, Watou. Voilà, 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 pia. Donc, ça ne m'a pas été dit. À l'époque, Mana, je suis allé à l'époque. Swana Tatena. À l'époque. Toujours wa mina mujam rengeni wa mu voka difficulté au parabea. Ah, voka difficulté au misma men. So mana ture. Sabu elewa. Watu ni re swafi corpulence, yani tsa swafi mtupisa maure. Yani alio sasa na wami. Betsamba na da param tu feblu. Na mrema ne ka afu babo wami den wami den angiar na tambu. Wami swafi. Gendarmerie, je ne sais pas si vous avez un diplôme de diplôme de sport. Vous avez un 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 Wamnyawe vanu Riwana da mnyawe bako alawa arenge adehame alorenge upanga bako ashandungu paka upanga bako zotsoma hey mtoidzisa mtombiro ayo mtoidzisa mtombiro ayo adungu bako paka kokwangu sabu elewa hey lil eme Sharon Madara wa wa ube mtukaka na Madara u. Wa yu tfaso, yani wa watu wawo. Yani tisurogu ashi Madara u, watu wawo wotfe na Madara u. Wanyina Madara u deja, watu wawo. Komateri zanyu, wanyina Madara u, wanyika mustehi mtu. Wanyika abishini mwa stehi mtu, abishini mwa kana adabu na mtu, kabishini mwa shiviwa na chogo muwenese wawo zo. Baka mteze mtu sheri, yoni tude shtumitza hao. Donku, nekatsurongwa kweli mtsonliza mrogwa mbatambo, au nsure, au shau shau. Munambe shike mrengeni, tshuku mrengeni. Donku tsumwele wani shtumitza hao tsena. Hii, wadata mwanyu wa zero kia. Watu wangu, mwanyu wa zero swafi. Amla, yani studio, wamu mmenzani swafi. Debo watu babo na mlishi madara uroni, be watu kaka na madara watu kate zana she. Wamsa parzoe ya wamba, nisuli za mtu babo, alio babo, apone wangu, wamu respecte pia watu. Safke na mlishi madara utafadhali uroni,
No, komateri zanyu bwa watu sikuwa bari swafi. Yani sikuwa bari mtu. Zdemotive mtu. Yani sikuwa steze ya sheri. Nami vita saparzo teze ya sheri, bila saparzo teze ya sheri mtu. Wabi steze mtu sheri tu kalteyo ambasu babu. Haa. Yo kwa ifanyi shia zafike, namdisha msifanyi karte za chogozo sa. Haa, no. No, waminu hozoro hoka memu. Mana mnambe nishuke, tishuku, tirespekte komateri zanyu. Wakilamo mwona mea shuke nishuka, voila. He, tisparabea, mta nifanyi etrinzena. Na we tisparabea, tujuru msipara chogozo rongwa tujuru. Babonyi mta mwonifanyi etrinzena, mta mwonilize. Haa, no. Basi sa, namdisha shu zanyu zo sa. Non, moi si j'aime pas, on te taquine, non? Yo, Zaro, je ne sais pas si tu es Tambia quand même. Voilà, je suis Tambia, moi pas, Vimana. Bon, je suis vite, je suis ou les gens, je suis là. Tu vas me téléphoner, tu chou. Je suis là, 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 Zuelewa. Bo. Narilishe zo zavira, ziviri. Zo nazikia mba. Kazavira fete zo sepa gravu. Yosko aleo, urtsolala, meso. Tutira bien, kapstambu, elewa. Mwelewa watongu, wami tushuru. Nsumbenzani, tsumbenzani. Kwa kila wanruhana, kanruhana. Beto mbenzani, kapstatambu, elewa. Kapsta tambu, kartomana, kapsta! Meso, tuandisa toko zangina. Lekawa toko zangina, meso, tu filme, mto spara. Kwa kila toko elio, yapashi, mto spara wabo, inshallah, kapsta tambu, elio. Babo kumwema, tuonana hairi, inshallah, meso. Lekamo zimgu arjanlia, inshallah, mlaliban wa hairi, inshallah, mhime ya hairi. Tarshider parane meso, inshallah, ha? Wakia tuangu, haya, mwezi mkwa tuto databani wa hairi, tameso shinde ronane, shinde mwone, zilaivu, zo stojao, zo stovirao, na zo kazasha tena. Assalamu alaikum, ukumwema, tuto nana hairi.